Faisal Salum Feitoto alizungumza na waandishi wa habari na akasema kwamba yuko tayari kuchezea klabu yoyote itakayomfuata na elimradi tu akakubaliana. Haijalishi ni klabu ya Simba, iwe ni klabu ya Yanga ama Mtibwa Sugar ama klabu yoyote ile ya ndani ama nje ya Tanzania atakayomfuata na kuweza kukaa mezani kuzungumza, yeye yuko tayari. So mara baada ya hayo kuna mengi sana yaliibuka na watu walizingatia zaidi pale ambapo alionyesha yuko tayari kurudi hata Yanga, kwa sababu yeye na rais wa Yanga Engineer Hersi kwa sasa wako sawa na wanawasiliana. Jambo ambalo pia lilimfurahisha meneja wa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, ambaye kuelekea mchezo wao wa marudiano wa Young Africans dhidi ya CBE siku ya Jumamosi, amewaalika wachezaji wawili kutoka Azam FC, kwa maana ya Faisal Salum pamoja na mchezaji ambaye inasemekana mkataba wake umeisha na huenda akatimka ndani ya klabu ya Azam, Jibril Sila. Amewaalika na ameweza kuongea na moja ya chombo cha habari cha kimichezo, akaonyesha mpaka siti ambazo zimewekwa special kwa ajili ya wachezaji hawa, kwa maana Faisal Salum pamoja na Jibril Sila. So tutegemea kuwaona hawa wili siku ya Jumamosi kule Zanzibar, uwanja wa Aman. Tusubiri kuona itakuwaje, lakini wachambuzi nao wamekuwa na yao mengi wanayozungumza kuhusiana na issue ya Faisal Salum Feitoto. Mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya kimichezo, Farhani, JR Farhani anafahamika hivyo, anasema kwamba Faisal Salum ana ofa nyingi sana za timu ambazo zinamtaka. Kwa Afrika, Azam ana ofa rasmi za Kaizer Chiefs na Wydad Casablanca, lakini wasauzi walipeleka ofa ya dola 750 laki, kwa maana ya dola laki 750,000 pale Chamazi, na ikakataliwa na Waarabu wa Kaskazini. Walipeleka ofa ya dola milioni moja jumlisha na performance clause, yani endapo atawasha watawapa dola laki moja na 150,000, lakini bado Azam wakagomea biashara hiyo. Lakini Wydad na timu zote za Kiarabu huwa hawalipi signing fee kwa mchezaji, ila wana mishahara mikubwa sana. Wapo tayari kumpa Faisal Salum mshahara wa milioni 100 kwa mwezi, ila changamoto ni kuwa Azam wameona dau dogo ambalo Wydad wamewapa. Kilichopo ni either Azam wafanye biashara mwishoni mwa msimu ama wakubali aingie kwenye mwaka wake wa mwisho kimkataba wa 2025-2026. Na ikumbukwe kwamba wakala wa Faisal Salum ndio wakala wa Yannick Bangala pia, na utakumbuka namna ambavyo Yannick Bangala aliweza kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa wewe ambaye ulikuwa fan, basi kafuatilie utaweza kujua. Anyway, lakini Faisal Salum mwenyewe anaonyesha yuko tayari kwenda popote pale. Unasemaje wewe ambaye unafuatilia Yanga nasi? Zile tetesi za kwamba huenda akaenda klabu ya Simba na sasa hivi zimegeuka kwamba huenda akaenda Jangwani, ukweli ni upi? Wewe unaviona jinsi ambavyo mambo yanakwenda, Faisal Salum anaweza kurudi Jangwani ama anaweza kwenda Msimbazi ama anaweza kwenda nje ya nchi, kama ambavyo yeye mwenyewe alisema anatamani siku moja acheze hata nje ya nchi. Vile vile pia jana kulikuwa na fununu kwamba Faisal Salum yeye anataka mshahara wa milioni 70 kwa mwezi, kitu ambacho Azam ni kigumu sana kwao. Na Azam kama wakikubali hicho kitu, basi Faisal Salum atakuwa ndiye mchezaji wa kwanza kulipwa hela nyingi sana kutoka kwenye ligi ya Tanzania. Haijalishi kwa wachezaji wa ndani wala wa nje, yani atakuwa amefunika hata kina Aziz Ki, kina Cleotos Chota Chama, kina Debra Fernandez, lakini pia kina Leonel Ateba na wachezaji wote waliobaki wa ligi ya Bongo. Anyway, mimi naitwa Joseph Kipangula, hii ni Yimba Nasi Sports. Endelea kuwa nasi muda wote kwa taarifa mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Asante, nikutakie wakati mwema.